Na pole sana kwa waliopoteza wapendwa wao katika mafuriko hayo ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti tofauti nchini, na mtuendelee kuishi au tuvuke katika maeneo yaliyo salama. Usafiri ulikatizwa katika barabara Namanga eneo la Athi River baada ya mto Tana kuvunja kingo zake mapema hii leo. Kufuatia tukio hilo, wakazi wa maeneo mbalimbali eneo hilo yakiwemo makazi ya Graceland wamepoteza mali ya mamilioni ya pesa. Ghadhabu ya maji ya mafuriko ilidhihirika wazi mapema hii leo katika barabara Namanga kwenda daraja kuu la eneo la Athi River. Wakazi wa Kitengela, Athi River na viunga vyake wanaotumia barabara hii walilazimika kutembea kuelekea kazini kutokana na ukosefu wa magari yaliyozuiwa kutumia daraja hilo. Maji nimeikuta ikivuta ikigusa hii daraja. Kurudi nilikuwa naenda kazi, hakuna kuenda. Maji, kuna watu wananipigia simu, madereva wengine wako huko kazi tu, hawaendi. Wanasema mpaka wapelekewe chupa watoke. Vile nilifika kuangalia kwa uwanja, niliona maji ikaanza kukuja. So kurudi hivi juu, kurudi tena chini, nikapata maji imejaa. Imeingia paka kwa hoteli, juu ni restaurant, imebeba vitu zote, imebeba viti. Wanene walioshuhudia wanasema mto huo hujafurika kiasi hicho takriban miaka 10 iliyopita. Imetushangaza sana, manake tunafanyaga kuona, manake hata ile container ilikuwa na gas. Ile container ilikuwa na gas imeenda. Akizungumza na wanahabari baada ya kutembelea maeneo mbalimbali katika juhudi za uokoaji, gavana wa Machakos Vinyandeti amethibitisha mikakati ya serikali ya county katika kurudisha hali ya kawaida. Each house has been affected. The water was in their houses. Some houses up to the ceiling level. Wakazi wa mtaa wa Graceland eneo la Athi River hawakusazwa na mafuriko hayo, pamoja na maeneo ya Kasaitu na maeneo mengineo. We are working together as a team to save our people, and here we have done very well. We have saved a lot of people. More than 200 people are out of their houses. Na katika kaunti ya Kiambu, utoaji wa huduma ulisitishwa kwa muda katika afisi za kaunti baada ya maji ya mafuriko kuwavamia ghafla. Marian Muli, NTV.